yamefikia asilimia 4.2, huku Kenya ikirekodi visa 260 vya korona chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6226. Haya yanajiri huku serikali itarajia kuwapa chanjo za korona watu milioni 10 ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Irene Mwangi na taarifa hiyo kwa kina. Kenya imerekodi visa 260 vya korona kutoka kwa sampuli 6226. Hata hivyo, watu 109 wamepona chini ya saa 24 huku wengine 4 wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 68, Garissa ikiwa na wagonjwa 47, kaunti ya Kiambu ikifuata na watu 45, kaunti ya Meru ikiwa na watu 20, na hatimaye kaunti ya Kajiado ikiwa na watu 18. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.9, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa ni zaidi ya chanjo 1800. Serikali pia imetarajia kuwapa chanjo za korona watu milioni 10 ifikapo Desemba mwaka huu, huku Wizara ya Afya ikiomba Wakenya waendelee kupata chanjo zote za korona ili kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi. Shukran.